Mimi Tulia Axon, mbunge wa jimbo la Mbeya mjini, lakini pia spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na natumia fursa hii kuwakaribisha Watanzania wenzangu na nchi mbalimbali, mataifa mbalimbali kuja kushiriki kwenye mbio za Mbeya Tulia Marathon ambazo kwa mwaka huu 2023 zitafanyika siku ya tarehe 5 kwa maana ya mbio fupi za uwanjani, alafu tarehe 6 ni zile mbio ndefu za kilomita 5, kilomita 10, kilomita 21 na kilomita 42. Na wakaribisha sana mkoani Mbeya, mje tushirikiane pamoja katika mbio hizi ambazo kwa sasa itakuwa ni msimu wa 7 tangu tuanze mbio hizi. Tumekuwa tukijishughulisha na kuboresha miundombinu ya elimu na afya. Kwa hivyo ukijiandikisha kwenye mbio kama hizi ama ukishiriki kwenye mbio kama hizi, na wewe unakuwa unashiriki katika kuboresha miundombinu ya elimu na afya kwa nchi yetu.